guy, you know, eh? Habari zenyu? Nyinyi ndio mmekuja kutafuta kazi. Very young people. So now, welcome to the M Global Company, where our motto is Omoka Nasi. Eh? We make youths to grow rapidly by earning money without making any effort. So whatever you're supposed to do, you bring five people to bring another five people, five people to bring another five people to bring another five people. Unaona tunaendelea hivyo, tuna create job opportunities. Ukiniangalia hivyo, five people bring another five people, and you to bring five people another five people, and you start making money, and you start get. So hata mimi nitaongea sana, ninaona CEO amefika. Wacha nikaribishe CEO. Makofi wapi ya CEO? Pigeni, hamtaki kukua CEO? Yes, Mr. Jonathan. Ushawa take through. Yes, everything is right. Wamekusikia? Wamenisikiza. Wapi mbona tuone na notebook na pen? Wako nazo. Wametoa registration. Fee, yeah, 500. Kwa nini watatu tu? Wale wengine wawili hawajapatikana. Nimetoka meeting Kiambu nikuja nipatane na watu watatu. Eka parking kwanza. So yes, habari zenu? Nzuri. Muongea nao kuhusu hizo maneno? Nimeongelesha kila kitu. Okay, we supposed to do everything. I joined M Global when I was only 15 years to bias. Yeah, 15 years. Na nime make changes. I have plots. Niko na shamba, niko na meli. Kidogo ninunue ndege next month. Yes. Ah, ni Mungu na bidii. Bidii. Kuomoka. Bidii. Asante. Mbona una kiatu siyo lakini? Nimetembea hiki na nabaya je kiatu. Hii imeniletea milioni tu bias. Yaani milioni. True. True. Muziki na shauku. Kuna mali hii. Walikuwa wametuambia hiyo 80,000. 80,000. Yeah, 80,000. 80,000 lakini 200 registration. Wale watu watano watano ndio watoe 200, wako wao 200, hata 1 million bora usifike. Bora usinunue gari kama yangu. Okay. Bora usinunue shamba. Wow. Yeah, and where are you guys located? Nyeri. Nyeri ama Kenya? Kenya. Kenya. Watu wangu. Usituita sisi sisi. Tobias. Tobias. Chawa. Kwa shwa ni chawa. Tobias ni chawa. Gari za roisambu hizi. Tobias alikuwa ametuambia. Tobias alikuwa amesema kuna laptops. Laptop. Three laptops. Three laptops. Yes. Free laptops. Free. Three free laptops. Tobias. Laptop gani? Tobias. Huyo ana viatu, huyo mwingine amevaa. Hapana, wacha tu explain. Wacha uli explain. Alisema laptop ama anasema lollipop? Ya kuburudisha kampuni. Laptop. Si watoto by the way. Yeah, man, I think I'll be like you need to. Aya, basi tumalize hiyo yote kidogo kidogo, naomba mmoja wenu munisaidie 100. Tutakata kwa mshahara mkilipwa. 100 tu. Uko na gari meli? Unakosa 100. Masaibu kusota ni kwa mbao. Mpangi cash. Hata uwa. Hizi nguo zako. Hata biden anasota. Kujeni neli. Haa, watu wanatupima. Maskini, Nairobi. Waizi. Waha. Tumepoteza kini. Laptop. Laptop inatoka wapi? Kampuni ndogo ndo tunaanza. Uniambie ni seti haya buzz. Sasa haya buzz na laptop free. Unajua mimi anwe nilikuwa nakuambia fair. Uniambie ni waletee expectations. Too much expectations. Uniambie ni wapatie expectations. Utatembea kaka yole. Sasa unataka nifanye nini? Unaniacha nifanye? Unaniacha nifanye na tuna ki.